Umesema viazi vikavu, halafu chachando ya maembe, halafu na juisi ya parachichi, mixa na nanasi, na nini kingine, nikumbushe basi, asa umeniangalia tu. Nimekuambia na juisi ya embe, we mbona ukumbuki? Sole, nimekumbuka, haya, naanza upya. Umesema viazi vikavu, visivyo na yai. Na juisi ya embe, juisi ya parachichi, mixa na nanasi. Nadhani nakuletea na kitu kimoja cha ziada, nakuletea na kofia ya ufukweni, halafu nini kingine, nakuletea na miogo. Sinajua pa Koko Beach hapa miogo inapendwa sana, kwa hiyo usipokula miogo nadhani safari yako inakuwa haijakamilika ya kuja kuspendi hapa ufukweni. Basi bila kupoteza muda naenda kama ifuata. Zamani mama chikwe hizi. Sasa mama chikwe, sasa unaenda wapi na kwani unang'ang'ania kukaa kwenye gari? Unajua hizi ati sikuelewi mama chikwe. Sasa ndo nini hiyo hizi? Au ati unaenda zogoni? Unaenda zogoni? Sokoni? Ushana na mimi wa sokoni twete. Leo tunaenda wote kazini. Watajuaje mimi ni mke wako? Toka umenunua gari haujaeta kunibeba. Leo wote tunaenda kazini kwako. Wakanifahamu, watanijuaje? Yaani leo lazima nimuulize Katuni. Inakuwaje tunakuwa tunahamahama? Siwezi kulifumbia macho. Yeye timitimi mke wa mtu. Lakini haijulikani kwangu ni wapi. Hata mgeni akija nafikia wapi sasa? Huu ni uzembe huu, iti nakuwa na muogopa. Na muogopa yeye kama nani? Yule ni mume wangu na ni wajibu wangu mimi kumuuliza kama ni pesa anazo. Nyumba imeshaisha. Lakini si ambata tunarudi, unaweza kushangaa hata pale nikaambia, "Oh mke wangu, tuhamie wapi wapi?" Hapa inabidi nimuulize. Kwanza nahisi kuna kitu ananificha. Katuni sasa hivi ameshaanza kuwa msiri sana. Kuna kitu tu. Ngoja ajileta anajisemesha, "Oh Jesse, sijui ni nini?" Anajibaraguza eti. Ngoja ajilete. Hivi Juma utakaa nyumbani hadi lini? Juma unakaaje nyumbani siku zote hizi? Kisa nini? Hebu angalia sasa. Kwenye akaunti yangu nimebakiwa na kiasi kama cha milioni 7 tu 8 hivi. Sasa ni pesa kidogo sana, ukiangalia mambo ya services za gari sijafanya. Kuna mambo mengi sijafanya, kuna bili nyingi sijalipa. Sasa mimi nitaishije hivi? Alafu nipo tu na utaalamu wangu na professionals zangu zote nimetulia nazo tu hapo. Hapana, haiwezekani. Hapa inabidi nifanye mpango niende kule ilikokuwa ofisi yangu. Yaani walau nifike nione majengo ya ofisi yangu ya zamani na niingie nijue kuna nini kinaendelea. Je, biashara ni ile ile inaendelea na mmiliki halali ni nani? Anaweza kana moyo mzuri akafikiria hata kunipa kazi walau. Hapana, naenda. Yaani jambo la muhimu hapa ni kwenda kazini tu, hamna kingine. Ni kutafuta kazi, hakuna kitu kingine. Lakini na ujanja wangu mimi, ni taaluma yangu ya mambo ya tehama ndio niliosomea. Na siwezi kwenda kujidhalilisha kwenda kuomba kazi eneo jingine. Manake ofisi yangu sikuiuza mimi kwa mikono yangu. Iliuzwa na taasisi za kibenki, kwa hiyo bado sioni kama kuna kitu kibaya cha mimi kwenda kutafuta kazi pale. Sioni kama kuna kitu kibaya. Lakini muhimu sasa na nipate na namba ya Sofia pia. Nadhani Sofia akipata taarifa kwamba nakaa tu nyumbani itakuwa ni ngumu. Basi walau ajue niko kazini, nafanya kazi na nini, hata kama tunaongea na kwa niko busy na kazi, namwambia mara nitakupigia baadaye. Najua anaweza kaanza kunisumbua sana kwenye simu. Akishapata tu namba yangu, ataanza kuwa ananitafuta mara kwa mara. Kila mara anijulie hali, mara hivi. Kwa hiyo nadhani muhimu nishirikie namba ya simu na niende kazini pia nikitafute kazi ofisini kwangu kule. Inabidi nifanye hivyo.
Jamani, mtoto mzuri, mtoto na waka waka. Kwenye kiza sitaji atakuwasha taa jamani. Mtoto laini kuvunja biskuti wezi, unaishi Mbezi, mina kuzimia kishenzi. Mtoto na macho wa kichokozi, hii jamani una ulivo mrembo, sulizaliwa saa ngapi. Na kupenda sana jamani. Angalia umenifanya nikae tu nyumbani kukufikiria wewe. Nimeacha hata kwenda kwenye kambi zetu za kijeshi kisa wewe. Yaani mapenzi yako yamenifanya nimekuwa chizi. Jamani, mimi nitauawa kabla ya siku zangu. Nakupenda sana. Unanivutia the way ulivyo. Karibu sana kwenye viwanja vyako vya kujidai. Hapa ndo mara petu pa kujidai. Niko chini ya mwembe lakini naona kama niko gorofani. Mtoto, karibu kwenye anga zangu. Karibu sana mtoto, jisikie nyumbani. Asante, asante kwa kunisifia mpenzi wangu. Na uzuri unachangia. Hata wewe ni handsome sana mchumba wangu. Yani wewe ni handsome. Wewe hujui tu. Na haya macho yako sasa kama guloli. Jamani umebarikiwa mchumba wangu. Alafu kinachonikoshaga zaidi kwako ni ile sauti yako. Yani una sauti nzuri wewe. Jamani mchumba wangu. Lakini mchumba wangu, nilikuwa na ombi moja. Ninataka unioe niishi hapa kwenye hii nyumba. Kwani nimetokea kuielewa sana hii nyumba. Au unasemaje mchumba wangu? Chonka. Mbuzi kafia kwa muuza bucha. Oh mama, kumbe nimekosea. Mbuzi kafia kwa muuza supu. Sasa mimi ni nani nikubishie wewe? Ema na mimi nakupenda. Nitakuoa na kuahidi. Lakini mimi nataka uishi kwenye nyumba nzuri zaidi, sio hii ya kawaida. Si unajua mimi na majumba mengi. Nilitaka labda nivutie subira warau wiki tatu au nne nikukamilishie kukarabati nyumba yako ya kimara. Au unasemaje mpenzi? Usijari, hapa ndo mara pake. Utaolewa sana, utakaa sana na utapewa mapenzi murua matam. Unavyokaa na kasa utakaangwaka na mapenzi yangu yako hivyo hivyo na upendo wangu uko hivyo hivyo. Nakupenda pia, nakupenda sana baby. Sasa mume wangu, naomba unisubirie. Nikavae vizuri, niweke kawanja kambali. Maana ni gari mpya. Ni mke wa mheshimiwa, sitaki nikuaibishe. Nisubirie nikaweka na kamkoba kangu. Unajua mambo ya dharura huko. Sijui tutaanza tukakadi jioni, mimi sielewi. Wewe nisubirie. Umesikia? Ole wako nikukuta umeondoka. Sasa hadi mimi nashindwa kuelewa. Sasa hiki kibibi kinaenda wapi sasa? Yaani unajua kuna vitu vingine vya ajabu kabisa hizi. Sasa wewe bibi kama huyo unalazimisha uende. Sasa ungeze matuba na nakaa kwenye gari nipeleke sokoni au nipeleke popote ningekupeleka. Sasa ati uende kazini kufanya nini? Yaani au ndio kutaka kuchafuliana sasa huko. Hivi imagine. Mimi jina nimelitengeneza karibia miezi sita. Miezi sita zote naangaika kutengeneza jina. Leo wewe tu from nowhere kibibi tu fulani na maumivu yako hayo. Unataka wende ukaniharibie jina langu mimi. Ndio nini sasa hiki? Unajua ati mtu anaweza akakuheshimu kama una ni mpumbavu sana. Yaani heshima yangu ya nyumbani na kuheshimu hivyo, nafua nguo na kupigia wakati mwingine ukihitaji. Leo unataka uende kazini ukafanyaje sasa? Ati wewe yani sikuelewi kabisa. Naona unataka kwenda kuharibu mipango yangu. Ila kwa kuheshimu basi twende. Tenda nikakuchenjea huko utashangaa mimi. Ndio. Sijui leo wa watoto wazuri watanichukuliaje hizi. Yaani kibibi hiki ni ukisi sana hizi. Si utaniangaliaje sasa hivi? Au nikakushushia mlango wa nyuma? Yaani wewe unanijanganya sana. Ushaanza kuniharibia siku yangu. Au nibadilishe safari? Lo queen, wewe ni hatari. Hivi kweli ndio muda wa kuja kazini kweli muda kama huu? Yaani ndio mtu wa usafi, inabidi uwahi. Umeshaanza kuniaibisha sasa. Uliniambia nikuombee kazi, una shida na kazi. Unafika saa 4 kweli? Au ulikuwa na shemeji? Maana wewe kwa mabwana tu upo vizuri, yani haujambo. Sivyo shoga yangu, wewe wasema tu kwa sababu una maisha mazuri. Lakini wengine hapa tunahangaika. Kuna kazi nilikuwa naifanya usiku kucha mwenzio.
yanapokwaza na usingizi. Naomba unisamehe tu kama nitakukwaza. Apena bidi nifagie haraka. Ungekuwa mtu mzuri, rafiki mzuri ungenisaidia. Yanapakichwa kinaniuma, mwili mzima unaniuma. Lakini nitafanyaje sasa? Wewe mwenyewe ndio uko hivyo. Baada tu niulize ilikuwaje unaanza kunikalipia tu. Ngoja sasa nifanye usafi ila nisamehe bana shoga yangu. Mimi sipo hapa kwa ajili ya kukuaibisha wewe. Ila nimechoka sana. Ningekusaidia lakini leo tuna meeting, kwa hiyo haiwezekani. Wewe maliza kufanya usafi, ujitulize, sijupumzike, usubirie muda wa kikao. Leo bosi anataka wote tuwepo kwenye kikao. Sawa shoga yangu. Mume wangu, una mambo mengi wewe. Unje tumechelewa sana leo kazini. Naomba basi tuwahi. Ha. Mimi ndo nimekuwa na mambo mengi tena. Ila Sofia hawishi kunionea kila siku. Jamani, mimi nimemaliza zangu kusali sala alfajiri, nikakaa zangu nasoma msafu. Nimemaliza nikaoga. Najiandaa kuja kazini. Wewe uko bado haujajiandaa na unasema lazima twende pamoja. Sasa umefanya mizunguko yako, mara upake wanja, mara urudi bafuni. Sasa mimi ninakosa gani jamani? Sawa, kwa kuwa leo umeniwahi kunisingizia, haina shida. Sawa, twende. Twende kipenzi. Twende mke wangu jamani. Basi nisamehe mme wangu. Twende. Mzee mwenzangu vipi? Mbona umepooza hivyo kama birthday ya mjane? Vipi? Tutafika tu, ongeza gia, ongeza gia. Mzee kumi di shule.